Nasikia, unasikia tofauti ilipo Baba Levo. Pale pale Young Africans msimu huu wamemleta yao. Yeah. Anapiga mpira mwingi pale ambao kila mtu anauona. Ukinitajia mchezaji mimi nitakwenda kwa check. Yuko anaitwa Max. Oscar Samani, Samani. Nataka nikuonyeshe sample. Mm-hmm. Samani kidogo Oscar. Ukionitajia yao nitakwambia huyu ninakwambia sifa zake. Umesema nani? Yao anacheza mpira kama yeye labda huko kwao yeye ndo tajiri. Wengine familia nzima ni makapuku wanamwangalia yeye kama ndo kichwa cha familia kwao anajituma sana. Mwingine Max Zegeri inaonekana kabla ya kucheza mpira labda alikuwa ni mtu wa riadha kwa sababu ana mbio anakimbia anaweza kusema ni Hyundai. Mwingine Pacome ni mmoja kati ya watu ambao inaonekana alikuwa ni ball dancer. Unajua wale ambao wanachezea mipira. Uwezo wake nimemsikia juzi kocha wa Mashujaa anasema Pacome ni namba moja katika nchi yetu Tanzania. Yeye ni wa Mashujaa. Uwezo wa kucontrol mpira, kutoa pasi, kupokea, uwezo wa kupiga pasi zikafika. Hamna mtu anaweza kumweza katika nchi hii, mtu anaitwa Pacome Zizou. Unajua nilichotaka kusema ni kwamba ukifanya usajili wa wachezaji 6-7 ukapata wanne. Kunaonekana kuna wachezaji wanne wamekuwa roho ya timu. Ukiangalia pale Simba kwa wachezaji wa kigeni kuna wachezaji wawili tu kwa maoni yangu ambao wamekuwa na impact so far. Yuko Shemalon na Fabrice Ngoma. Tusinani sana. Unanielewa? Kwa hiyo sasa kama umekwenda sokoni kwenda kufanya siku hizi ukiona Simba hii inaoshinda na hasa mechi za hivi karibuni ambazo wamekuwa kiupiga mpira mwingi sana. Sehemu kubwa ya kikosi ni kile ambacho kilikuwepo msimu uliopita. That tells you kwamba injection of new players wengi hawaja click. Na sio msimu huu, kitu ambacho kimekuwa kinishangaza ni hata msimu uliopita. Msimu huu kwa mfano naweza nikakusabia Chirunda acheze, Israel Mwenda acheze, Duchu acheze, Huseni Kazi acheze, kuna mchezaji sijui anaitwa Abdulrahman Musa alimtukua Zanzibar acheze. Yani hao ni wachezaji wapya, hawaingia hawajaingia na impact moja kwa moja. Mzigo niliangalia face Hamis, Hamisi the midfielder, niliangalia mechi ya Simba na Namungo, mechi ambayo ni very crucial. Kikosi kilichoanza kilikuwa kina Ngoma na nani tu katika wachezaji wapya, Ngoma pamoja na Shemalon. Moja sio kitu kizuri sana katika mpira wa sasa hivi, sababu Simba wana safari ndefu eh? Wana michuano takriban minne, ligi, Super Cup, wana Champions League pamoja na FA. Sijui ni vigezo gani vilikuwa vimetumika kuwachukua baadhi ya wachezaji, lakini tangu mwanzo ulikuwa unaona hawa kweli wanaenda kupushi nafasi zao. Lini umuhimu wa chama Simba utapungua? Yaani kwamba anakaa nje lakini bado anapigwa mwingi na Kibu sasa hivi anakuwa ana impact zaidi kupengine kuliko Onana ambaye tulikuwa tumemsubiri kwa hamu. Kwa hiyo Kibu, ukiuliza Simba sasa hivi aanze nani kati ya Kibu na Onana, watakwambia Kibu Dennis. Kwa hiyo of course hiyo unachosema ni kweli na